Bwana Mandago kwa kuweza kujali watoto wetu kuona kwamba wamesoma na wale wote ambao ni wahusika wa ofisi hiyo. Tulifanya hiyo kazi kwa na wakati mfupi sana, na najua mambo yote iko sawa sawa. Watoto watasoma, na kitu kikubwa katika taifa letu la Kenya ikiwa watoto watasoma, nchi yetu itaendelea. Sasa Mungu awabariki na Mungu awainue. Na nashukuru sana Mheshimiwa Mandago na kamati ambao wanasimamia kazi hii, kwa sababu imesaidia wananchi wa area hiyo sana. Sisi tuna njia ya kufanya kazi yetu pale, hatuna mafurutano. Ikifika wakati yake, kila mzee wa mitaa na watu wake wanapeana kulingana na wakati wao. So sisi hatuna maneno, tunasema asante. Salimu nyote katika jina la Yesu. Mjambo. Kwa majina mimi Stella Keter, chairperson to Great Juliet Ward. Ningependa kushukuru our county government kutupea pesa ya bursaries. Kwa ground, we have so many people who are needy, na hizo pesa imesaidia mahali pakubwa. We appreciate because we know other counties do not have such finances. We appreciate so much. Thank you for that. Wakaaji wa Kaptagat ward wana furaha nyingi sana. Wengi wananipigia simu wakishukuru, wakisema kaunti yetu ya Uasin Gishu inafanya kazi nzuri, kazi ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, kuhakikisha ya kwamba wanaendelea na masomo yao. So tunasema viongozi akiongozwa na Mheshimiwa Mandago, tunasema Mungu awabariki, Mungu awatendee mema. Kwa majina, mimi naitwa Keter John, mimi ni mwenyekiti Bursary Moi Bridge Ward. Nasikia watu wote wakiongea ati mbali mbali, nafikiria mimi ndio niko mbali. Sisi tunakuswa na Tanzoya, tuko kwa mpaka, tunakuswa na Ngoma, tunakuswa na Kakamega. Kwa hivyo sisi ndio wenyewe. Nataka kushukuru gavana wetu kwa sababu ya jambo hili ambaye aliweza kuwasa pamoja na wabunge wetu wote na wakaweza kufikiria mambo ya kasa. Ile kitu tunaomba ni kwamba waweze angalau kuongeza ifike hata milioni 5. Kwa sababu tukisema mingi, hiyo ushuru bado inatuangalia. Wakiongeza hivyo tutaona vizuri.